Leo siku ndani ya Madi TV. Mbona nikikuangalia nafsi yangu inaniambia kwamba hauna furaha? Mimi umetukuta na maisha yetu ndani. Na maisha yetu mazuri. Lakini sasa hivi unaanza kujifanya baba na wewe. Naomba tuache. Hata kama ni mzee Moshi, niko tayari kupambana naye. Kwa sababu hakika nilizaliwa siku moja na nitakufa siku moja. Wewe umefuata nini hapa ndani? Uhuru na gharama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku. Ndani ya Madi TV.